Mtazamaji, moja kwa moja kutoka makao makuu ya runinga ya Metropole, papa hapa katikati mwa jiji kuu la Kenya, nazungumzia Nairobi. Karibu katika makala speciali ya Kapu la Sporti. Kila siku ya Jumatatu ni kujuze yaliyofanyika viwanjani. Mie ni Makali John. Hii leo tutaangazia ligi ya FKF ambayo itakuwa inang'oa nanga siku ya Ijumaa. Fauka ya hayo, nitazungumzia ligi ya Uhispania pamoja na ligi ya Uingereza ambayo imezidi kushika kasi. Ili kutuweka sawa, atakuwa ni Roni Regan ambaye atakuwa mjengoni kuweza kunisaidia kudadavua masuala ambayo yameweza kuibukia viwanjani. Vile vile nitakuwa naye Sheldon katika awamu ya tatu ili kututoa taka sikioni kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza. Karibu katika mpango mzima ni kujuze. Na tutangazia taarifa zetu kuu katika awamu ya kwanza, kisha katika awamu ya pili basi nitakuwa naye Roni Regan ambaye tayari kama nilivyokujuza amekushajaja ndani ya mjengo. Ni kujuze mtazamaji ni kwamba klabu ya Wazito ambayo inashiriki ligi kuu humu nchini tayari imemtaja kocha Kimanzi kama mkufunzi wa klabu hiyo. Kumbuka Kimanzi aliwahi kuinoa klabu ya Mathare. Fauka ya hayo, pia vile vile aliweza kuinoa timu ya Harambee Stars kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya rais wa shirikisho la soka humu nchini bwana Nick Mwendwa kuweza kumfurusha na kumpatia kazi au majukumu ya kuinua timu ya taifa Jacob Ghost Mulee. Tayari Wazito wamekwishacheza mechi yao ya ufunguzi dhidi ya ni mechi ya kirafiki dhidi ya Atalanta na wakaweza kupiga sare ya kutofungana. Ila kwa sasa tupate kauli yake huyu Francis Kimanzi wakati uzinduzi wake. Our hunt for a head coach was based on the idea to take this club forward and a long-term program that we have for this club. We want to bury this idea that we are a team that coaches come in and go. That is why we have firmed up on Francis Kimanzi, because we believe in terms of his experience and where he has come from, national team status, a team leader, we believe that he's the best person to drive the larger Wazito dream forward. Also so happy that I managed to pull together a very capable technical support team to help me to better the achievement and the objective of the Wazito Football Club. So we'll do it for sure, we'll do it. We have a mission and we must achieve it. We must achieve it. I don't think that most of the time in football we can fail. We can't fail because we know how to tread into the tight threads when things get so tough. So we make a simple projected and realistic objective to make sure at least we get the team back to where Wazito wants to be. We can't do something. We cannot do it on our own. We need positive and genuine support. But together, I believe we can. Ndio falsafa inayojitokeza hapa kwamba mgeni njoo mwenyeji aweze kupona. Francis Kimanzi huyu, zamani akikufunzi timu ya taifa Harambee Stars, ameingia katika klabu ya Wazito. Je, Wazito wataweza kupona? Mtazamaji, kila siku ya Jumatatu nakupa fursa ya kipekee kuweza kusema nami na nakuuliza swali letu la siku ambalo linawiana na klabu ya Wazito na ligi ya Kenya kwa ujumla, kwamba je, ni kocha yupi ataweza kutoa ligi msimu huu? Swali letu la siku linakwenda hivi kwamba je, ni kocha yupi ataweza kutoa taji au la ligi kuu nchini Kenya? Nazungumzia FKF. Ni ligi ambayo inadhaminiwa na kampuni ya kamari ya Betking kutokea Nigeria. Zidi kusema nami kwenye mtandao wa Twitter at makalijohn8 at oano nation at metropole tvke. Alama ya reli siku zote ni Kapu la Sporti. Nitatenda haki kabla kudondoka studioni, kwani itakuwa napitia baadhi ya kauli ambazo umeweza kutuma. Ila kwa sasa mtazamaji, ni kujuze kwamba taarifa yetu ya pili ni kwamba timu ya taifa ya Kenya wachapikizwe, nazungumzia soka, chapikizi wasiozidi umri wa miaka 20 wako katika taifa la Tanzania kushiriki dimba la Sekafa, dimba ambalo liliweza kuanza siku ya jana. Na hii leo ni kwamba tayari Kenya imekwisha cheza na Uhabeshi, nazungumzia Ethiopia, na kumekuwa na mushki kutokana na ni vipi Stanley Okumbi huyu mkufunzi wa timu ya taifa alichagua chipukizi ambao walienda kuwakilisha taifa la Kenya Tanzania. Kumbuka mtazamaji, taifa la Kenya soka ilikuwa ikichezwa kwa muda wa takriban miezi 8 hivi sasa, na vijana wa taifa la Kenya wako
Tanzania, sijui itakuwa ni vipi, ila alizungumza huyu Stanley Okumbi kabla ya kuweza kusafiri kuelekea Tanzania. Tupate kauli yake. Our residential camp, we had a training session in the morning, and of course in the afternoon we were doing a COVID-19 test, because by the end of the day we must make sure that every one of us is safe when we are in the camp. Right now we have 27, likely we might travel with 24, but we are still trying to ask SECAFA if they can allow us to travel with 24 players, because with this COVID-19 period you never know, maybe we might go with 20 players like last time. Then when we arrived there, maybe, I'm not saying that it can happen, but we might miss some of the players, because with this COVID-19 period you never know what will happen tomorrow. But we are trying to see if we can travel 24 players. If not, then we'll travel with 20 players. I think it's an interesting task. Of course, last time when we played SECAFA, we finished as runners-up. We played final against Tanzania. Of course, this time our plan is to make sure that the first stage is in the final. Hopefully, maybe we must make sure that we win the tournament. And I know that this we have a very genuine chance of qualifying for AFCON, but it's not easy. Of course, even players knows that it's not easy, but we need to work. We need to plan well, tactically, offensively, defensively. If we get it right, and I know that we'll get it right, because we don't have any excuse of saying that we won't get our tactics right. I know that we'll get it right, and if we get it right, I know that we are going to make it to AFCON. And morale in the camp, of course, it's high. Our players are very much prepared, especially after playing two friendly matches against Sudan. After they have played against Gor Mahia, where we drew 0-0. Then later we played against KCB. We won 2-1. And I think, of course, we are ready for sure for the task ahead of us. Wakwetu wanasema kwamba hamna lisilowezekana chini ya jua. Msimu jana timu ya taifa Harambee Stars chipukizi ya wasiozidi umri wa miaka 20 waliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Stanley Okumbi ana imani kwamba timu hiyo itaweza kushamiri vile vile msimu huu. Tuweke macho, nitakuwa na kujuza yote ambayo yanafanyika katika taifa la Tanzania hapa katika makala ya Kapu la Sporti. Mtazamaji, nataka kwenda madukani kidogo, lakini nikujuze kwamba kwenye mtandao nilikuwa nimekuuliza swali kwamba ni kocha yupi atatoa ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini. Ni kocha yupi atatoa ubingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini? Ligi hiyo, nimekujuza mtazamaji, inaanza siku ya Ijumaa. Zidi kusema nami kupitia mtandao wa Twitter @makalijohn8@1onation, @metropoletvke, alama ya reli siku zote ni Kapu la Sporti. Kwenye kiwambo chako pale pembeni kulia unaweza ukanimiminia Rafa kupitia nambari ya Rafa 20146. Nitatenda haki kabla kuondoka hapa, ila kwa sasa napunga unyunyu, kisha nikirejea nitakuwa na nguli stadi na mzungumzia Ronnie Reagan ili aweze kutuweka sawa kuhusiana na kurejea kwa ligi hiyo. Usikwende mbali.